chomo kastaro kama hiyo shusha. Hey, mazipara kachike kona wakuwa na psychosin. Wakati kwa kona usi wakerewe osio. Ameokuwa maisha pratap na pratapa ajui. Sasa, mazipara alikuja mbiu mbiu. Na mama ameona kwa runinga. Tiagi ameua wa. Yo, wale wale hivi. Vaan, yo jamaa kwa juu, yo jamaa kwa juu. Imagine, ameua huu jamaa mechukua kisa kauma. Ai ai ai, huu jamaa kwa juu, kwa juu. Mimi nimeona tukua na huyu, tumeona. Ati kitu kwani nyinyi ni mashahidi mmeona? Mimi nimeona nusu ya kaona nusu. Tumeona muuaji anaitwa. Sisi nimesikia akisema, mimi naitwa Shadow. Milare, excellent sir. Vaitro, petitapata kalo. Akauma kisu namna hiyo. Akamukimbisa. Aesero. Akamwambia mimi naitwa Shadow na nitakuwa. Aesero. Anaitwa Kanzira Al Shadow. Ale Mira Shadow. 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 Kodala. Na tena? Sasa wacha CP apate habari. Tiagi ameuawa. Hapa ndipo walikuja kuuliza we. Kwa nini auwe sasa Tiagi? Nilikuwa nadhani ni majangili wako anafuata. Kwa nini amuue Tiagi? Nipo wakajua bas. Kama ameua mpaka Tiagi, then huyu ni yule kijana wake Raghuram. Walikumbuka Raghuram. Wakadai kama ameua Tiagi, lazima huyu ni kijana wake Raghuram. Mwanzo kijana wake Raghuram aliwezaga kuhepa. It's 20 years back. Na ndio sababu anajiita Shadow. Mwanzo ule uchunguzi babake alikuwa amempatia jina Operation Shadow. Kwa hivyo ni kijana wake Raghuram. Auntie, ni kangaroo. Akamwambia unaona basi Rajaram. Leo si hefuruka. Yamefanya hicho kitendo. Shahidi. Nimeona. Huyu tunamwenda wazimu. Lakini akadunda. Sasa, mwanzo amekuja huyu madhubara atakuwa ameshtuka. Lakini mama hajashtuka, mwanzo anajua kila kitu. Ndipo madhubara aliambiwa sikiza. Ukiona huyu Rajaram akifanya mauaji, nataka ujue ya kwanza ujue kwanza ni kijana angu. Nafanya hivi je ujinga, anafanya revenge ya kifo cha babake. I'm so sorry. Madhubara kamwambia pole si kujua. The pain in the... Na kama hivi unafanya revenge. Fani champion manj. You are doing the right thing. Kama hao majangiri waliweza kufanya kitendo kama hicho, hata wewe chenye ambacho unafanya ni kitu mzuri na uendelee. Hata nimekupenda zaidi ya venye nilikuwa nakupenda. Kama hiyo ndiyo sababu, na kama hivi ni viwaruweza kufanyia hapa basi babako, chenye unafanya kinafaa, na hata mimi, hapa basi nakuunga mkono. Sasa naye ndiyo huyu Psychosin. Psychosin alipata kwa runinga, minister akisema mwenye atapata nani aliua commissioner Tiagi. Nitampatia 50,000. Basi, minister. Akaamua kujirecord. Mimi ninajua ni nani alifanya haya mauaji. Ninataka pesa. Na huyo mtu mimi sijui, simujui, hatujai kuwa na yeye. Mimi ni mtu mzuri. Hoja yangu ni pesa. Najua pahali huyo mtu anakaaga na nitawaita mkuja mumkamate. Home Minister, weka hiyo pesa tayari. Mimi ndio utapea hizo pesa. Hawa alikuja anajionea akirecord. Hey, mlango ni kukabisha fasta kaficha. Habari? TV jisera sara? Habari ya Psychosin. Mzuri sana, sikuwa na record kitu. Hata mimi najua hukuwa na record kitu. Siwezi record kitu. Najua watu wengine wanaweza record vitu wapelekee minister. Sasa wewe huwezi record. Minister talaudha. Lakini minister amesema ati anatapatiana pesa. Mimi ndio nilifanya mauaji. Mimi ndio niliua huyo mwana polisi Tiagi. Na sasa nimemaliza operation yangu ya kuua huyo mtu. Na juu minister amesema mwenye atapeleka huyo mtu atampatia pesa. Sasa wewe ndiye nataka unipeleke upatiwe hizo pesa. Kumbe unalipenda hivyo. Sasa hiyo ni kumuenjoy. Sasa wewe ndiye utanipeleka huko. Upatiwe hizo pesa. Nitajiaturimisha kwa mikono ya nini? Wewe unipeleke hiyo pesa upewe juu ni rafiki yangu. Okay. Kiroward make it pinch. Ama namna gani?
unaonaje? Kweli unajua urafiki na kuwa ni namna hiyo. Juu kuna watu wengi unapenda, lakini umechagua kuona mimi ndiye nitakupeleka, ndio nipatie hizo pesa mimi mwenyewe. Kwa hivyo nikoleja na wewe ni rafiki yangu. Mimi ni rafiki yako. Sasa nataka unipeleke upatie hizo pesa. Yeah. Kwa hivyo kuna kila kitu nataka hapa. Juu obvious ukipeleka unajua utanyogwa. Utanyogwa tu hiyo, hakuna kitu kingine. So we kula kila kitu. Na kwa nini ulimuua? We unataka pesa ama unataka sababu? We nataka pesa. Na chenye ulimuua si hoja yangu kujua. Aya, all right. Sawa sawa. Wakati huo huo, manze wetu naye hapa basi Mathubara alikuinginia. Ameshamnoki jamaa wetu. Lakini hakika alimfahamisha unajua namna gani? Minister ananilazimisha niolewe na sanyasi, kitu ambacho mimi sitaki. Jamaa yetu akamwambia, I want you to marry me. Kutawa? Utakuwa bibi yangu? Manzi akasema, yes I will. Asante sana. Alright. Kumbe sasa naye home minister wasikia analazimisha, lazima manzo wetu Mathubara aweze kuolewa na kijana wake sanyasi. Kwa hivyo waliweza kuchora plan. Kuna pahali ambapo hapa basi home minister anakujaga massage. Unaona? Kwa hivyo wale maofans waliunganisha sasa. Wakati alikuja massage, wakawa ni wao watakuwa mtaa. Hapa nipo nakujaga massage. Yule minister shasha. Hapa nipo nakujaga massage. Ah, yule minister. Kufika hapa alipuliziwa dawa ya kuzubaa. Kupulizo dawa ya kuzubaa, sasa alizubaa sana kama hiyo. Kisha wakaanza sasa kumuchezea chezea, wakamfanyia mambo. Yeye hakujua. Akamaliza massage na akaenda nyumbani. Sasa siku iliyoweza kufuata, alikuja akaletewa tape. Cheki maneno. Yule home minister, na ni mtu sasa ambaye anaogopewa zaidi. Yule home minister ni mtu ambaye anaogopewa zaidi. Abatara. Yule ndio bila nala. Yeah. Minister Nelas Aveta. Tokeni, tokeni. Kumbe wakacheki sasa kulichukuliwa video akiwa kwa massage. Nelwa yeye ni mwanasiasa, yeye ni minister. Wacha aone venye alishikashika tudim. Kwanza moja tu tudim alikuwa anashikashika. Ni ikiwemo mwenye nafaa kuolewa na kijana yake. Masa cheki maneno. Kanne pelo kama ke. Hivi ndivyo alikuwa anafanya waziri. Kaju, kwa nini nifanya hivyo? Oh, akapigua simu. Hello, wende nilo. Halo, habari yako? Yulwa. Sisi ndio tunafanya kazi kwa kampani lake CP. Hii ni kampani yake Chaitanya Prasad Publishers. Na hiyo tape yenye unaona hiyo ni kuota. Kuna pahali bado hujao. Hiyo ni trailer tu. Kuna pahali bako ulitoa makagari ikafanywa massage na ukakulia mundu. Gyal, gyal ile mundu. Okay, nilikuwa mlevi. Okay, unataka aje? Sasa elewa wako na mission mbili. Sikiza mtazamaji, nataka uelewe sasa. Wako na mission mbili. Mission hiyo ya kwanza ni minister awache kulazimisha hii doa. Mission ya pili ni huyu minister awasaidie kufika kwake CP. Mwanzo wanataka kutengeneza ugomvi baina ya CP na huyu minister ili waweze kumuangamiza CP. Mwanzo kupata CP si rahisi. Na tena jamaa wetu anampenda huyu Mathubara, anataka minister awache kulazimisha hii doa. Kwa hivyo wali kuingia sasa hapa jamaa wetu hapa basi bila shaka parop kupenda Rajaram wakiwa na psychosin. Yende daktari correct waka kuingilia. Wakamwambia, oh yaya, sasa ni kwa nini? Love you. Hey, mudhe. Sasa demu anataka kuolewa na kijana yako unanyenyua kwa nyumba ya massage ili ya daddy. Wewe unakumbuka ulisema ati mwenye atarete muwaji utampatia pesa, dio? Sasa hiyo pesa hakuna haja kushida ati ukipatia mtu mwingine, kwanza upatie huyo hiyo pesa. Wewe mimi ndio utapatia hiyo pesa kabla hii tape ya venye ulinyanyua huyo dem na venye ulifanyiwa kila kitu haijaenda kwa television. Sisi tunafanya kazi kwa kampani la CP. Na CP di ametulipa kufanya hivyo. Hebu angalia ingine alituambia tuchukue. Huyo ni binti yako, kuna mwenye anapenda.
na wewe unamurazimisha, yani huyu ni madhubara, ako na chali yake mwenye anapenda. Unaona baka wakilala, ndio. Na wewe unalazimisha aolewe na kijana wako, ndio. Hiyo story yote tumerecord. Na CPD ametuambia turecord. Ikitoka kwa Roniga hivi tu, wewe mambo yako ya siasa imeisha. Unaona baka mwenye anapenda venye wanalala na yeye? Unaona huyu sasa, kwa nini kijana wako aoe mtu mwenye hampendi? Huyu dem baka amelala na mtu mwingine. Kwa nini kijana wako amuoe? Eh, si unaona ni tabia baya? Tuna huyu dem kijana wangu hawezi oa dem kama huyu. Wacha hivyo. CP amerekodi mambo mingi sana ya kukuharibia siva. CV. CP anataka hata ukufe. CP anataka uishe kisiasa. Okay, mimi nataka akufe. Unataka akufe? Si wewe ni minister, kwa nini uwe mtu kama anataka kulimaliza kisiasa? Mimi nataka akufe. Eh? Na wewe kijana wangu hata wewe hata wa huyu msichana, huyu msichana ni kitu baya. Okay. Mimi nitamuua. Hizo pesa utapatia huyo. Bora msiaibia mtu. Hatutaiibia mtu. Sinaona baka sisi tape ni wewe tumeletea. Okay, CP lazima auawe. Kwanza kesho kuna mkutano na mimi ndiye mgeni wa heshima. Nakudelele ndio sikunta. Msijali. Mimi ndiye mgeni wa heshima, kwa hivyo nitawaigiza ndani. Nikiwaigiza ndani, nyinyi muende muue CP. Sinaona venye amerekodi mambo mingi yenye ni ya kuniharibia sifa. Sidio. Nyinyi mumuue. Alafu hiyo mshahara mimi nitalipa. Na hii harusi imeisha. Hii harusi imeisha. Alikuja bio wewe kuja hapa. Hii harusi imeisha mara moja. Hakuna harusi. Kaidadi kwa nini? Wewe msichana, kuna mtu mwingine ambaye unapenda. Toka. No. Wewe msichana, kuna mtu mwingine unapenda. Ndio, kuna mtu mwingine napenda, lakini nataka kuwa na wawili. Ngoja utakuwa na wawili ni vizuri tu. Dadi cheke venye kaoka supu. Ndogo wewe. Wewe msichana, mimi ni mtu wa heshima. Kama kuna mtu unapenda, uende uolewe na yeye. Enda mara moja. Wewe naenda tafuta mtu wote, ninakutafutia bibi bujiga wewe. Enda tafuta mtu. Bas. Mishoni ya kwanza imefaulu. Mtazamaji, nataka upelekana na mimi vizuri zaidi. Mishoni ya kwanza ni kuharibu minister kichwa, awache kulazimisha doa. Sasa mishoni ya pili, leo hii kuna sherehe kubwa zaidi ambazo zimefanywa hapa. Na huyu minister ndiye mgeni wa heshima. Unaona? Na zile sherehe zimesimamiwa na kampani ya utangazaji, kampani ya maradio yake hapa basi bila shaka paro kipenda CP. Unaona? Na CP wakiwa na Tiagi ndio walimuua Surya. Surya brother in law wake Raghuram. Raghuram babake Rajaram. Rajaram aliyestarring kwenye huru sinema. Unaona? Kwa sasa Rajaram anataka kwenda kumuua CP. Na kufika pale CP alipo itakuwa ni vingumu. Kwa hivyo ndio sababu aliamua kumtumia huyu minister. Na wakaambia minister ati CP anataka kuchapisha mambo mbaya kumhusu. Kwa hivyo sasa minister amewabeba kwa boot. Dogizi kaitwa. Mwanzo hapa kwa huu mkutano kuna watu wengi wa maana. Dogizi nasema hapa kuna watu. Na doa, kuna watu hapa, kuna watu. Tumia. Okay, tafadhali minister, tunataka kuangalia gari yako kwa buti. Mnataka kuangalia kwa buti? Wacha niwafungulie, cheki venye alifungua. Eh? Nyinyi mnasubua minister, eh? Hapa kuna kitu, angalia. Kuna kitu hapa hakuna. Nimefuga, hakuna edeni. Eh? Hakuna kitu, angalieni, tugulieni. Hachukulieni hakuna. Na akafunga. Sasa ati amefungua buti. Lakini juu ni minister. Sawa. Na hivyo ndivyo tu hapa basi jamaa wetu Rajaram angeweza kumpata hapa basi huyu jangili kwa jina la CP kwa urahisi kufanya kuwe na ugomvi baina ya minister na CP. Na CP hana habari. Sasa amepata nafasi ya kuingia. Mwanzo nia yao kubwa ni kumpata CP hapa basi kwa urahisi. Hiyo ndio nia yao shasha. Kweli wewe CP una mambo mingi. Nasikia kuna mambo nataka kuchapisha yangu. CP akashindwa, babo gani yako? Mimi sina ubaya na wewe. Kisha, sasa ati ni maripota. Emmanuel Juma Adi Mohamed Ali. Sasa ati ni maripota sasa, check marido. Na, Pratap, bado ndi yako in charge of security. Pratap, ndiye huyu. Emmanuel Juma Baby sir Mohamed Wewe, wakati Saikosin aliona jamaa wetu naenda kukamatwa, Saikosin aliamua kwepa. Cheki Saikosin. Kwani umekamatwa tarehe kama hiyo?
Hamsa kibira Kenyatta makadara jogon rodi. Kuna kitu nimesahau huko nyuma. Oh, wewe umeangusha ID. Oh. Sasa kusina kona. Wewe kumbe ni ID ulikuwa umeangusha. Niegozie tabuno. Mimi nilikuwa nimehepa sana. Ipicha. Aya, aisuru. Sasa upande mwingine. Holy naked truth. Holy naked truth. Kipindi yako inakuwa gani mzuri. Huyu mtu nataka aende juu juu. Up. Up in the sky. Yeah, huyu mtu hii television yake nataka iende juu juu kabisa. Juu kabisa. Hapa lakini. Yani wewe unapaa kuripoti mambo yangu, yeah? Unanienjoy, si ndio? Tuende kwa choo. Endelea tuonane. Usiko tamu. Nifuata kwa choo nataka tuongee. Papo rao, kile ni surprise. Hataki kukuja. Oh. Wewe kuja kwa choo wewe. Hai hai. Ile nini? Minister alimuita CP. CP ndio mwenye hii hapa basi CP channel. Unaona? Naye jamaa yetu akakuja we. Si unataka mshahara eh? Ufanye kila kitu kuhakikisha CP atakuja pale msalani. Nakitoa betoria hiyo. Hata hiyo hakuna chakula mnakula. Wacha kwanza tukule chakula ya waheshimiwa na wageni. Hakuna chakula tunakula twende msalani. We. Damium. Unakumbuka Raghuram? Raghuram? Sairap? Surya. Raghuram na Surya ukawaua. Ndio ukatajirika, si ndio? Blue money channels. Ukanunua channels. Bukuja kwa bia venye hiyo mambo inaenda. Kai, nikajulikana. Hakuwa nadhani kuna mtu anaweza kuwa anajua ile story. Hano akapata ukuja kupata habari. Ai, kuna watu wameacha kwenda choo. Aromea na magedhi yake yake oromoneme. Sasa Pratapa anaambiwa hii mambo sio ya kawaida. Watu wanne wameenda choo mara moja. Uenda kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Sasa na CP ndio huyu chacha. CP. CP. Ramsa Kibera akuja kaingizwa msalani. Kuingizwa msalani ndipo alipo hapa sasa minister na jamaa wetu. Minister ndiye huyo. Naelewa minister alidanganywa ati huyu ndiye aliweza kufanya zile ile kamera, ile recording yake akikula to dem. CP, ukatuma watu wakarekodi mimi nikiwa na madem, si ndio? Kwa nini ulinifanya setup? Na nimesikia uko na ingine. Na ingine unataka kuniharibia jina ndio nisiwahi kuwa president, si ndio eh? Mambo yako yote ninajua. Hebu ongea na huyu jamaa. Wewe uwa yeye. Baga sa. Muwe muwe muwe. Huwezi niharibia mambo yangu ya kisiasa CP, eh? Huwezi niharibia mambo yangu ya kisiasa. Nilikuwa sasa CP hajui hiyo mambo juu ile tulitu mambo tu massage. Hawa ndio bali record. What? We. Psycho scene. Tena umekuwa mtu wa kufagia, eh? Wewe unabadilika haraka, unabadilisha haraka. Oh, mimi sijai kuona pahali mimi. Okay, wacha uwawe. Acha uwawe. Nituwa hado mudu wage nyitu ulifolithi. Saiko sini anasikiaga pahali mtu anaweza siku na polisi. Anaenda kama gari ya miraa. Chekiba. Anaenda mbio kama gari ya miraa. CP. Munakumbuka Raghuram mwenye muliwa. Unakumbuka Raghuram mwenye muliwa. Woi. Gai. Gekuwa. Kaka umeri ya mbio mbio. Mabodyguard wake naye hapa basi bila shaka pale CP. Waka kuingilia. Wana majangiri wake shasha. Jamaa wetu akawanza. Jamaa wetu akawanza sasa. Check. Maneno. Washalala. Hakuna kuwa spare. Hakuna kuwaweka. Ni kuwamaliza, kuwamaliza. Tazama. Chukua. Santa sana. Niko na haja na CP. I am Rajaram. Son of Raghuram. Rajaram. Raghuram mwenye muliwa. Nakumbuka Raghuram manana nejaitini. Nakumbuka Seria kuna namakani mwenye alikuja na ripoti iweze kuchapishwa. Anana bai kamezo wewe na Tiagi mukamua. Alikuwa anko yangu wana. Na information alikuwa amepewa na Raghuram. Na Raghuram alikuwaga babangu. Kimbilia bunduki faster. Hey. Nini? Blast planche sabu. Nini? Nangu. Utafanya nini? Ni blast planche sabu. Nitakuwa kama venye tu anko yako. Ujumina. Aliweza kuwawa. Rapani. Na nikuwe tu kama venye babako Raghuram aliweza kuwawa. Mesu. Hakuna kitu utafanya. Lakini, right on time. Pratopi ura mwana polisi. Jamali tu atakai kujulikana. Mwanzo roo ni sebeji yake akajifunika stare kama hiyo. Hito ni shadow. Uyo ni shadow. Him. Okay, kama ni shadow, umefanya vizuri sana, wacha tuwege ntani. Huyu ni mtu lazima tuvirege akiwa uhai. Tushunguze hii maneno yake. He?
Lakini CP akaamua kumuua. Cheki. CP hataki ukweli ujulikane. Akaamua kumuua. Jamaa wetu naye hataki sura yake ionekane na Pratap. Hataki Pratap aweze kuona sura yake. Ikawa sasa ni kitanzi. Cheki. Ikawa ni kitanzi sasa tazama. Wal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 a. Mashallah, anajaribu kuchungulia sura, hajaona sura. Na anashindwa kwa nini shadow anajificha? Ai, marisasi yakaisha. Jangili akaamua kuepa. Rajaram kuona jangili atahepa, alimsukumia marisasi. Kuhepa tu ndicho kitu huwezi ukafanya. Kuhepa nani? Ndicho kitu tu ambacho sitakubali ufanye. Sitakubali uhepe. Kisha akaona ayaya Pratap atakufa, hichi ni kichupa kwenda kukufa. Akamshikilia. Kwa nini unanitesa? Akamrusha disaini kama hiyo. Kisha jamaa yetu akarukupandwa nje na kutamburuka shusha. Cheka maneno. Rukupandwa nje na kutamburuka disaini kama hiyo. Pratap ndiye hakuamini. Shit. Ikodro. Bas. Sasa ni wakati wa mshahara. Tolfi, nena agon? Huyu ni Psycho Sin. Si kazi ya iliisha, damu ni haki. Tolo sevaru? Psycho Sin ni nani? Kwani nimepiga wrong number? Okay, number yake ni 0724279649. Nambari uliopiga haipatikani kwa sasa. Check the number you have dialed. Agaria nambari kisha upige tena. Gaine kuirai? Ashwi. We, mudu udakire hile wanafuani. We, mzee wa guvu. Mzee wa guvu, tunakumbuka mimi hoja yangu ni kukula mishahara, tulikuwa tumeongea na wewe. Sasa huyu minister amekataa kunilipa, so tumukute. Tumukute umwambie lazima anilipe. Mishahara unajua ilikuwa ya maini. Nogo. Haya. Mishahara ya nini? Sulikuwa nataka kwenda kuniuza kwa home minister. Sasa, si wewe ulikuweko tukienda kumuua CP, ndio. Yes. Mpango wote si ulihusika, si ndio? Kimwejoi ulikuwa ndio. Kwa hivyo sasa uwezi kwenda kunistaki. Yaani nataka kuniruka pia na wewe. Ndio, nimekuruka ndio. Nimekuruka utafanya nini? Wewe na mimi sisi ni kitu moja. Tulihusika kumuua CP. Kwa Mungu kama ni mimi umecheza na mimi. Lazima nitafanya revenge, mumeniruka. Nitafanya revenge hakianga hii. Sasa Psycho Sin amejam. Amerukwa. Kumbe naye sasa ndiye huyu. Gurubai. Gurubai alituma kuja kumuua Pratap. Lakini kwenda kumuua Pratap. Hapa ndipo alishtuka. Mwanzo aliweza kuona bibi yake Raghuram. Yaani mamake Rajaram. What? Akashtuka. Nanabai. Imagine bibi yake Raghuram bado wako uhai. What? Ni Pratap gado dhanyalu bado wako uhai. Kipa yara. Tutumie huyu mama kumkamata Shadow. Wakadai bas. Lazima tumteke nyara mama. Kumbe basi napo ilikuja kufika siku yake hapa basi afisa mkubwa zaidi. Afisa ambaye hapa basi anaogopiwa zaidi, na akifika ara zenye wizi lazima mfanye vyenye ambavyo nataka mfanye. Afisa ambaye hapa basi is a special agent. Jina lake ni Sakara Fadhi. Sakara Fadhi wameweza kufanya uchunguzi mpaka wakakuja kujua hapa basi kwamba na kweti na namba yako uhai, na wakagundua mpaka kwamba na kweti hapa basi Guruba yako uhai. Walimchunguza kwa kumpa madawa huyu Lala bradake Gurubai. Baada kumpa padai madawa basi wakafanya uchunguzi na wakajua story zote kuhusu basi majangili, na wakapata habari kwa maana kwetu majangili wako na plan ya kuweza kulipua na kumuua mwanasiasa fulani ambaye hapa basi ameweza kuvuma zaidi kwa jina la Achariaji. Hiyo ndio plan ya majangili. Kumuua mwanasiasa fulani ambaye ameweza hapa basi bila shaka pale kuvuma zaidi kwa jina Achariaji. Kwa hivyo hapa nipo Pratopar kuja kuambiwa mishoni ya kulipua ni kumuua Achariaji. Lakini kitu ambacho lazima unafaa uchunguze na uweze kujua huyu mtu ni nani. Shadow lazima ujue yeye mwenyewe ni nani. Mwanzo Shadow anaua wale watu wote wenye una target. Sasa habari ni kuwa umeipata. Gurubai ako huku upande wa India. Gurubai yako upande wa India. Kwa hivyo ungangane mkamate kabla Shadow hajampata. Ilo mtazamaji, Shadow sasa ni huyu Rajarama. Jadi bas. Apa ni orang ni filsnu mana yang undal? Ipro ni next target Gurubai. Gurubai.
Guruba ndiye hapa sasa hapa basi bila shaka pale next target. Tumejua kwa kumhoji kutumia madawa. Tumemhoji huyu lala kutumia madawa za kuzubaisha akili. Kumbe ajabu ni kuwa alikuwa hapa kama mtu wa kutengeneza filamu. Ndio huyu. Ni mtu wa kutengeneza filamu na kuconnect hapa basi ama CCTV. Alikuwa ga area. Alikuwa anataka kusikia vinya ambavyo hapa basi bila shaka pale wanapolisi wanabonga. Zaidi na ripoti yenye itakuja na huyu Sakara Fadhi. Kumba kwa kwenye kituo cha wanapolisi akichomoka alipatana na wale walevi wawili. Yoyo, ndio huyu. Wewe unaona hii laptop nimekupea. Munde ile sasa. Usiseme chochote. Baba na wewe unakuaga. Unakuaga mdedi hata hiyo kofia nimewapatia. Na jamaa wetu akatamburuka. Wah, jamaa wetu akaepa stare kama hiyo. Eh, jamaa anakuaga waguu. Eh, ni aje? Yaani mnaishiki kutafuta huyu mtu. Na huyu mtu sasa saa hii tu alikuwa hapa, ametupea laptop, ametupea kofia, nani? Bado computer shado ndiye ametupea hizi vitu. Sir, ipreventa. Mnajida hapa baba kidogo mnatuweka ndani bure na yeye anakuja baka huko kwa station na anatoka. Hawa kwenda kuchungulia. Shado ameshachomoka, yani Rajaram. Lakini sasa Rajaram ameshagundua Gurubai ako hai. Sasa Gurubai lazima akamatwe. Kwa hivyo sasa alichora, akachunguza hadi akajua pahali Gurubai yaripo. Kujua pahali Gurubai yaripo, alichora mishoni ya venye watamkamata Gurubai cheki. You're not the naughty girl, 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 girl. You're not the naughty girl, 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 girl. Naona? Sasa ndiye huyu Guruba. Hii ni mishono umeweza kuchora sasa. Guruba yanakuaga hapa. Akatuma kile kikosi cha maofans wajifanya tini wana polisi. Cheki. Guru, surrender. Guru, surrender. Naona? Wakaanza kuchambulia wale magaidi wake. Naona? Guruba ina majangili wako kavamiwa stare kama hiyo. Kwenda kuwekwa ndani. Hii sasa ni mishoni. Hawa ni wale maofans mabrother wake sasa, wale mabest wake. Kwenda kumuua. Akaingia sasa jamaa wetu. Rajarama. Kuokoa sasa Gurubai. Cheki maneno. Kuokoa Gurubai. Akawa piga marasasi. Disaini kama hiyo. Wow. Ni aje Gurubai. Mimi naitagua Simba. Kai, asante. Unaezaji wa polisi wegi na mna hiyo. Mere jangu bataya re. Mimi nachukia sana polisi. Watu wananiita Simba. Manze Josi uko job niunganishie kijanta. Kambua basi, watu kama wewe ndio tunataka. Kali. Unajua nini? Mpaka Nana Bai mwenyewe anaweza kupatia kazi, wacha mimi Gurubai. Nikawa mimi sitaki kujua ni nani atanipea job, bora tu nipee job. Awali akambua Nana Bai anakuja. Nana Bai anarudi upande wa India. Na akikuja atakufanya bodyguard wake. Okay, basi ni sawa. Ni sawa jo. Bora tu pesa ziwe mob. Nana Bai akifika ninakuita. Ninamwambia nimepata Simba. Watu kama wewe ndiye tunatafuta. Basi. Wewe mumefufuka? Nimeshamuingiza box. Unaona? Hiyo ilikuwa ni plan. Amechora. Sasa Gurubai ameingia box ya jamaa wetu. Ina maana ameamini vyenye ameambiwa. Mwanzo chama wetu sasa alikuwa anataka awapate wote pamoja, Gurubai pamoja na Nana Bai. Alright. Sawa sawa. Wakati huo huo sasa naye jamaa wetu alifikiria, Pratap alifikiria, akafikiria, akawaza na kuwaziwa, akashindwa. Ni nani huyu anaweza kuwa hataki nimjue sura yake? Ni nani huyo? Ni mtu mmoja tu. Rajaram. Kwa hivyo sasa alikuja akuwa na evidence, akuwa na confidence ati Rajaram lazima ndiye Shadow. Na amefanya kazi yake mingi zaidi, kitu na ambacho basi jamaa wetu hataki, Pratap hataki shasha. Lakini Rajaram amefanya kazi mingi zaidi yenye inafaa kufanywa hapa bila shaka pale na Pratap. Kwa hivyo Pratap alikuingilia. Sasa jamaa wetu Rajaram hana habari. Anajifanya tu yule mwenda wazimu. Hai, sungo sochawa. Hey, Mogoroki. Ndio, mimi ni wazimu. Amato. Wazimu, eh? Gansi ante ishtam kadu? Akauwa Shakiri wazimu, eh? Manushuli champada wana ishtam kadu? Ukauwa Robati wazimu, eh? Champada enti?
Kai, mimi wazimu. Ukaua Tiagi ukiwa wazimu, si ndio? Uncle. Na ukaua CP. Tiagi uncle. Mbona? Ha? CP uncle. CP ukamua, si ndio? Wewe andare champion ni? Ha? You are under arrest. Kai nini kinaendelea? Akamwambia huyu ndiye mwenye anaua watu wote huyu, huyu ndiye shadow. Huyu ndiye shadow mwenye tumeishi kutafuta. Na elewa Bintu bibi yake Pratop bado hajaijua tu huyu ni brothake. Mwenye tu anajuaga ni mama. Mama akampatia kisu. Akamhanda mama. Shadow, usiue mama ya bibi yangu tafadhali. Woi, usiue mama yangu. Leta hiyo bunduki. Leta bunduki haraka. Okay, Dani. Dani na sio Danieli. Mkae ndani. Okay, tafadhali usiue mama, okaa ndani. Hawana habari huyu ni mamake jamaa wetu. Hawana habari wao, hawajui. Fungia fasta. Kisha kaambia mama, unajua namna gani? Nanabai anakuja leo. Na lazima ni muwe wakiwa na guruba hii. Ameenda. Mamati ameenda. Nimeona ukichukua kisu ukampatia. Kisho kamsidikisha na mkaogea pale nje. Kawacha kuogelesha mama yako namna hiyo. Hapana, ni ukweli mama. Mimi nimeona ukimpa kisu. What is going on? Sasa ilibidi mama aweze kumwambia Bindu ukweli. Akamwambia Bindu, huyo ni Rajaram, your brother. Shadow is a Rajaram, your brother. Babu, nira nukuntuna Shadow ne. Maraja. My Rajaram. Brothangu? Idrustilo nindi. Ndiyo, haku anataka ujue mwanzo alikuwa na unatatarisha maisha yako. Lakini sasa mumenisukuma, lazima niwaambie ukweli. Huyo ni Rajaram. He's your brother. Na nataka nyama gaidi. Asha. Sasa Pratapa alikuja mpaka wanabonga na mwenzake. Yani? Ndiyo. Shadow is my brother-in-law. Punde. Sasa ni wakati Lala anapelekwa kotini. Shasha. Cheke maneno. Ni wakati Lala anapelekwa kotini. Tell me sir. Papo hapo, ripoti zikafika kwamba na kuwa eti mwanasiasa mashuhuri Achoromji. Achoromji atakuja kufanya mkutano mkubwa zaidi wa hadhara. Mbapo kumamweza kukaribishwa basi watu wa tabaka aina mbalimbali na wananchi watakuwa mamilioni na mamilioni. ODM! Hakina ukweli! Sasa, yeye ni mwana siyasa mashuhuri zaidi. Lakini sasa jema wetu walisema hapana. Wenda majangiri wako na plan ya kumuwa huyu Acharamji, huyu mwana siyasa ambaye anatetea haki za watu. Acharamji! Lakini right on time! Majangili waka kuingilia sasa kwenye kituo cha wanapolisi sasa. Check you out money, check you wanapolisi. Wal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 a. Amesha kuingilia tayari Nanabai. Nanabai mwenyewe amekuja kuchukua brothake sasa kwa jina lalala. Check you manino. Watu wanapisi wanyeshimu marasafu tazama dugu brada mpinzi tazama aji. Lalali amekuja kuchukuliwa sasa tazama. Lala. Ajabu ni kwamba Kapratapa alikuwa gamtao. Na majangini wakuwaro zenye wezi ikiwemo sasa mdoze kamino majangini. Zaidi ukipenda Nanabai. Pratapa. Pigwa marasasi maskini. Maskini wa Mungu Pratapa. Makosa. No tension, Bettino. Sijawahi sumbuliwa na mwanapolisi mwingine kama wewe. Numero. Akampiga marisasi na madharau. Maskini Pratapa. Woye, Pratapa maskini wa Mungu. Na kisha Nanabai akamchukua ndugu yake disaini kama hiyo na wakaamua kutamburuka. Lakini kumbe alikuwa hapa basi na bulletproof. Ukipenda sasa hapa basi bila shaka pale ule Pratapa. Alinyeshiwa marasasi za migundi hiyo na nyingine ya bega ikapenya, lakini alikuwa na bulletproof chombo ama kitu na ambacho kiliweza kuzuia hapa basi bila shaka pale marasasi kupenya ndani ya moyo wake. Ala! Ashalala. Wolalayai. Enyewe aliponea chopochopo hapa basi bila shaka pale ukipenda jamaa wetu Pratapa. Pratapa aliweza kuponea chopochopo. Kilio
hayo na machungu na majozi ilikuwa hapa basi Orosha Kapara ukipenda kwa manzo wetu Bindu. Manzo Bindu anashindwa itakuwaje? Juzi tu nikapata brothangu ambaye sijamuona kwa muda wa karibu hapa basi miaka 20. Woye, ni wakati amerudi. Tena wakati tu nimepata brothangu, bwanangu na ndiye huyo yuko hare mahututi. Itakuwaje? Kwa nini mambo inaporea design kama hiyo? Lakini Bindu Ariambo sijari. Bindu Ariambo sijari hakika kulingana basi na maneno ya daktari wewe utapata nafuu. Guru bhai, good news. Good news. Nabai uchado. Nanabai amefika. Tale. Nende kalipistano. Na nimebonga na Nanabai. Bhai kosumbeke. Anataka kukupatia kazi. Unaona? Amepigua simu. Wale maofans pia nao wakafika kumwambia ni kweli Nanabai ameweza kufika. Na ajabu ni kuwa magaidi wake Nanabai wamemteka nyara. Mamake Rajarama. Kisha sasa ndiye huyu jamaa ambaye ni mkurugenzi kwa serikali sasa. Huyu mkurugenzi wa serikali ndiye amekuwa akifande majangili wa muue mwanasiasa mashuhuri kwa jina la Acharaji. Acharaji ndiyo mishoni yake huyu mkuu. Huyu mdozi anataka hapa basi birishika pada Acharaji aweze kuwawa. Na sasa amepanga wakati ambapo Acharaji anafanya mkutano alipuliwe awawe. Huyu sasa ni jamaa ambaye kuna mamlaka kwa serikali. Lakini amesumbuliwa sana basi na Acharaji. Acharaji hapa basi ni mwanasiasa ambaye anatetea haki za watu. Sasa hapa basi huyu mwana ama huyu sasa bila shaka pale mkurugenzi mkuu wa serikali akaoneshwa kombola. Cheki. Akamwako nikakombola kadogo kati ya zenye ambazo tutaweza kutumia. Cheki. Hako nikakombola kadogo kati ya makombora ambazo tutaweza kutumia. Kama hizi tunazo. Hizi zitatumika kumuua Acharaji. Remote ndio hiyo. Yes, Lord. Wow. Akaambiwa tunaweka basi bila shaka pale pale ambapo huyu Acharaji anakuja kufanya nini? Yes, remote. Pale ambapo Acharaji anakuja kufanya mkutano, tunamlipua, tunamuua. Yule mkurugenzi alifurahia. Akadai basi Acharaji akikufa, sasa itakubasi hakuna mtu ambaye ananisumbua kwa serikali. Juu huyu mtu anaingilia wizara yangu sana. Yes, lazima akufe. Mira nikuna dikergeto. Lakini waliambiwa msidhani mtafauru. Kijana wangu anakuja. Sasa cheki, ni kama video, ni kama drama. Kwa nini? Kwa sababu wao wamemkomboa Rajaram kama masenari mwenye wanataka kumtumia kuua Shadow. Naelewa Rajaram bado ndiye Shadow. Mama akaona kijana yake akashindwa, kunaendaje? Ni guards kurinji. Wewe tunasikia wewe ni simba. Mishwasanga panchei. Mishwa. Utatusaidia kuwa Shadow. Siko. Neno seho lantu wani. Nitawa huyo Shadow. Nitamumaliza. Mimi ni simba. Loko rachopu. Ako wapi huyo Shadow? Eh, kuna mtu abe anajua Shadow. Sasa huyo mtu anataka pesa tumulipe. Atu direct pahari Shadow aliko. Aliku? Kumbe sasa nae Psycho Sin amekuja kwa magaidi na akawaambia sasa atawaelezea pahari ambapo Shadow alipo. Na kwa nini anataka kufanya hivyo? Juu Shadow walimgeuka wakua na minister. Sasa amekuja yao jake ni chapa. Ndiyo huyu. Na hana habari ati Shadow already yako hapa. Ni yudi ya mudhokomi. Fatawa kwa nebia. Mimi ni mwana biashara wa jagu ni pesa. Huyo anafanya nini hapa? Kambuni mamake Shadow. Shadow tella mamake Shadow to pettukoni na intlo endukunnadu idede. Okay, sitaki kujua, mimi nataka pesa. Shadow ni mtu yani anajifanyaga wazimu tu. Nikiona hivi Shadow nitakwambia ndio huyu Shadow. Eh, overko no mato nunda. Tunaweza mpata wapi Shadow? Mimi naweza mlete hapa. Okay, tuwabie Shadow ako wapi? Anaogea kama ujamaa ako hapo nyuma. Lakini sio huyo. Okay, nipeleke pari Shadow ako. Alishtuka kaiwa yoro mwana ni mobi wa kirede. Sawa. Alishtuka. Ndio wako anatarajia ti Shadow anaweza kuwa hapa. Okay, abia huyo mtu pari Shadow ako. Huyo tu ndiye anaweza kuwa Shadow. Hata makelele kwa leo. Watu tuseme ni kama wamekufa. Juu kama wewe umekufa. Kama mimi nimekufa. Watu wote wamekufa. Watu waambie pari Shadow wako. Na sio sisi, waambie huyo yuko hapo nyuma. Shadow wako wapi? Yako wapi? Yako wapi? Waambie huyo yuko nyuma. Huyo DLC badia atamua Shadow. Shadow nitaambia huyo Shadow wako wapi? Enyewe Shadow si atia kwa bali. Pigwa kofi. Peleka huyo mtu kwa garage. Ni mjiga, ni wazimu.
Alikuwa amesema tutamlipa, atatuambia pale Shadow wako. Wakati wa huo maofans wakaanza kushambulia. Cheki, hii sasa ni plan ya kumaliza hao magaidi basi kwa urahisi. Cheki. Shadow amefika. Shadow magaidi sasa wakaanza kudai Shadow amefika. Majangili wakaanza kudai ati Shadow amefika. Shadow amefika. Sasa jamaa wetu akapatiwa bunduki na gurubai. Patiwa mabunduki na gurubai. Enda huyo Shadow, ndio huyo Shadow, nenda ukamuue, nenda ukamuue. Wa, na ni wale maofans mabisto wake amefika. Jamaa wetu akafika hapa mbele akamuona yule mkurugenzi. Na wale majangili akawamaliza. Kisha mkurugenzi kwa serikali, wewe ni msaliti. Desani amestara. Shadow. Mimi ndiye Shadow. Wewe ni msaliti, but mimi ndiye Shadow. Na inkala ndiko. Kwa nini mnanifuatafuata? Nendeni mkaua Shadow, mimi nakaa hapa na huyu mama. Ndio kila mtu sasa amemuogopa a Shadow. Mwanzo hata hakuna mtu anajua sura yake. Wa! Mpaka na Naba sasa anashtuka. Majangili sasa wakakuja wakajifungia stara kama hiyo. Aka. Mpaka Gurubai. Ajabu ni kuwa a Shadow kwa katikati yao na hawamjui. Unaona? Wanasema ati ni simba. Be. Nguvu za umeme akazitoa ili akabidhiane na wao proper. Wa! Bash. Shadow. Picture to Shadow ikuwa hapa mashine kwenye kipindi cha Alalo Salama. Unadhani Shadow ni nani? Si ni huyo jamaa mnaita Simba. Simba? Huyo ndiye Shadow. Psycho Sid ndiye ameona shida. Na hata alikuwa amekuja kuchukua pesa. Analipo alipwa na nani? Kisha sasa cheki jamaa wetu venye alikuja kuwafanyia sasa. Naona amezima stima. Ili awauwe vizuri pole pole. Cheki. Son of Ragurama. The Shadow. Mpaka Gurubai alimuona. Iwa Shadow. Gurubai akanyeshiwa marisasi vile vile. Pia yeye Gurubai. Watu wamekonwa wakatupwa sasa na wakatumwa na mapanga. Wanatumwa na nani? Hey! Na Lala. Lala akawatumwa na mapanga. Bado hajaona sura yake. Lala anaona tu kivuli. Bingirishwa. Kanyangwa nyanganywa panga. Ni kama hiyo kisha katakatwa. Wenzake. Vile vile. Katakatwa. Disi ni kama hiyo. Katakatwa sasa. Kukatakatwa. Disi ni kama hiyo sasa. Check manino. Kwa katakata. Wayaye. Wanaua wauwe. Wauwe nani? Rajarama. Wacha sasa Lala amuone proper. You are Shadow? Wewe mrodhi Simba. Nubu Sharona. Wewe ndiye Shadow? Ndio. Mimi ndiye Shadow. Mimi ndimi aliye Shadow. Wa. Patwa moja. Wa shalala. Ngoa chuma. Lakini anangoa chuma anangolea nani? Huyu ni Rajarama ndiye. Cheki na watu. Kuwindundi wala la la. Kile wadondi ya kemoda. Wekeru wadondi ya mojinga bana. Okabamano. Kisha karetwa sasa kwake Nanabai. Nanabai. Ndiye huyu Shadow. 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 Uwe yeye. Nimekomboa Simba. Simba amekuua. Nimekomboa Simba. Simba amekuua. Niko rukusha. Shadow wako amekufa, mtoto wako amekufa. Hey, wewe mojiga. Atilo rukaza yana koduko. Chompe. Huyo ni brothako. Mtoto wangu ni yule. Nini, wacha kunidanganya. Wewe umejienjoy. Na nimeondoka usinigonge. Mama kaondoka. Huyu ni mtoto wangu. Patwa teke. Ai, kama ni brothagu angepiga duru aseme mimi ni Lala. Angesema mimi ni Lala. Lakini kucheki, Lala amefungwa mdomo. Ndio sababu hakusema huyu ni Lala. Nanabai, uliua babangu nikitazama. Na ndio sababu na mimi nimetaka uwe brothako. Wewe mwenyewe huku nikitazama. Kukaribia.
yangu nani? Ukafanya niishi bila wazazi. Eh? Nikidhani mamangu alikufa na umeua babangu. Kisha unanikujia dondi nani? You are making one very big mistake. Nanabai. Nanabai. Akamkwaruza. He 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 he. Nanabai. Tafadhali, nakuomba unisamehe kwa huruma ya Allah Mwenyezi Mungu. Siwezi nikaishi miaka 20 nikikutafuta nikuue. Kisha nikose kukumaliza. Dungwa moja ya moyo. Washalala. Nanabai. Nanabai. Kuisha maneno. Akajiunga na wenzake kama vile G. Eva. Na wenzake kama vile Lala. Wenzake kama vile Shakir. Wenzake kama vile Robert. Wenzake kama vile Gurubai. Na wenzake kama vile Tiagi. Na CP. Wote majangili waliohusika na kifo cha babake. Wote ni kuisha maneno. Kisha timaye wakarudi hospitalini basi kuja kumcheki hapa basi bila shaka pale Protapa. Protapa ambaye kwa sasa anapata nafuu. Huko Protapa akipata nafuu sura kama hiyo, jamaa wetu hasa bila shaka paro kupenda Raja Ramesha ni kuni accomplished. Hapa basi na mara kucheki na una picha retu the shadow ni mwisho mwisho. Akubishini wako Mansra Top Ranking DJ Ranking Afro Amigos The Guru The Indian Guru Asanta Sana